Haujawahi enda kanisani leo ni unaomba tushindwe. Haiwezi fika mahali. Pia hani ulikuwa unatafuta. Hapa ni roho yangu. Mungu leo tuone vile inakaa. Mimi nakaa sana. Ona uliku umeenda Facebook ya tuandike kitu hakuna. Hamna matiri ya kuandika leo. Hamia mba ya Semaje. Semaje tuwe. Iyo iyo. Mwendo mbegana nayo. Iyo iyo.